Hi dear viewers, subscribers, wateja wetu na kila mtu ambaye amesababisha mwaka 2016 kuwa mwaka amazing kwetu. We are say thank you. Na pia tunapenda kuwatakia heri ya mwaka mpya 2017. Mwaka 2017 ambao ni awesome. So you guys continue to trend over here at Mc Luvanda YouTube channel. Enjoy all the videos that are going to be coming on your way. And please, just in case unataka kutuambia kitu gani ambacho unaona to improve, please tell us in the comments below. Okay, enjoy.